Korti ya Meru imezuia kikosi cha askari 78 kuzifurusha familia kutoka kwenye ardhi zao hadi pale kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa. Wakazi 84 kutoka Tigani ya Mashariki wamefika kotini kupinga hatua ya vikosi vya ulinzi wa Kenya KDF kunyakua zaidi ya ekari 17,000 za ardhi. Wakizungumza nje ya mahakama ya Meru, wakazi hao walionyesha kuridhishwa kwao na uamuzi wa mahakama. We are wondering how do you have a title of a land whose adjudication is ongoing? So we thought that those titles in courts, if at all they have them, they have been obtained irregularly. The irregular titles that ought to be cancelled. Leo ni furaha kubwa sana kwa watu wa Mudhara, sababu koti leo imetusikiza, wameamua kwamba eneo lile ambalo tunazozania jeshi wasiingie hata inchi moja. Kama kuna mahali wamekata mitaro, mtu aende na shamba yake, hata mkivunika ni sawa, na tumepewa onda ya kwamba wasiingie na wasiingie. So you have a rap.